Mstaafu Uhuru Kenyatta hii leo amevunja kimya chake akisema serikali ya Kenya Kwanza imeweza kumtelekeza. Kulingana na rais huyo wa nne, amesema kuwa hajapokea marupurupu yake kinyume na serikali ilivyotangaza wiki moja iliyopita, huku afisi ya Uhuru Kenyatta ikikanusha ripoti iliyoweza kutolewa na msemaji wa serikali Isaac Mora ya kuwa rais huyo wa zamani alikuwa anayapokea marupurupu yake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Kitongadori ni kwamba Kenyatta amekashifu serikali kwa kile alichosema ni kuhangaisha wafanyikazi wake kwa njia ya simu mida ya usiku wa kuamkia leo. Ni siku 11 baada ya serikali kujitokeza na kukanusha madai iliyokuwepo ya kwamba serikali imepunguza marupurupu ya kustaafu kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na mama Gina Kenyatta. Leo rais mstaafu Uhuru Kenyatta akavuja kimya chake na kujibu. Kulingana na Mwaura wiki jana, alisema utawala rais William Ruto umekuwa ukizingatia matakwa yake ya kikatiba. Alisema Uhuru tayari amepokea libikizo la pensheni ya shilingi milioni 48 na sasa anapokezwa mshahara wa takriban shilingi milioni 1.6 pamoja na marupurupu ya kila mwezi ya shilingi milioni 1. Leo kulingana na taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Uhuru Kenyatta ametofautiana na hayo. Kanze Ndena ambaye kufikia kustaafu kwa rais Uhuru Kenyatta alikuwa ndiye msemaji wa Ikulu amedokeza kwamba afisi ya rais wa nne imekabiliwa na uhaba wa pesa kwani amenyimwa marupurupu. The financial year 2023-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office is 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation. The total amount for the 2 years that we have not had access to this approximately 1 billion Kenya shillings. We can confirm that salaries have been paid as well as medical insurance, but we cannot allude to how much it is. Amesema licha ya Kenyatta kupata marupurupu yake ya kila mwezi, bima ya matibabu na malipo ya shilingi milioni 48, Dena amebainisha kuwa manufaa hayo haijawahi patikana. Vile vile amebainisha kuwa ukosefu wa mgao wa bajeti ya afisi hiyo ambayo ni afisi ya rais wa nne wa nchi ya Kenya imepunguzwa kimakusudi. Amesema ilitegewa shilingi milioni 503 katika mwaka wa kifedha wa 2023-2024 kinyume na zilizopendekezwa na afisi hiyo ambayo ni takriban shilingi bilioni 1. To date, this office runs on the former president's goodwill as it waits upon action from State House. Kati ya mengine, ameongeza kuwa afisi ya Kenyatta ilitegewa magari ya matumizi ya kibinafsi yakiwemo aina gari ya Toyota Land Cruiser mawili, Mercedes Benz na Range Rover, ni gari moja kila aina moja ambayo inatumiwa na mkewe wa rais wa kwanza Margaret Kenyatta, lakini akisema yalikuwa ya zamani kinyume na sheria ya mafao ya kustaafu ya rais. The identification of vehicles was done down to the color of the vehicle and then the conversation froze. To date, no discussions have been revived. We don't know if the cars were purchased or not. Kulingana na sheria, inasema kwamba rais mstaafu ana haki ya kupata magari mawili ya chaguo lake ambayo yanaweza kubadilishwa kila baada ya miaka 3. Rais mstaafu pia ana haki ya kupata magari mawili ya magurudumu 4 anayoyachagua yanaweza kubadilishwa kila baada ya kila miaka 3. Parliament allocated this office 655 million shillings. To date, the office can only confirm absorption of roughly 28 million shillings. Mambo mengine ambayo Kenyatta anapiga ni pamoja na kutorahisishiwa safari zake za nje ya nchi licha yake kufanya kazi bili rasmi. Safari hizo ni kiwemo na Ethiopia wakati wa kuhudhuria mchakato wa amani uliogozwa na Umoja wa Afrika AU. Safari nyingine nikiwa nchi ya Burundi kwa mkutano wa marais 11 wa nchi katika mkutano wa EAC. Vile vile ameshtumu serikali kwa kuhangaisha wafanyikazi wake katika simu za usiku katika kile alichosema ni jaribio la kumkatisha tamaa kufuatia kustaafu kwake. Katika kikao na wanahabari alisema kuwa serikali ingewatishia wafanyikazi wake. The office still awaits the confirmation and communication on why they blatantly refuse to renew contracts of two professional staff members, the administrator Mr. George Karaoke and Mrs. Kanze Dena Mararo, who is the director of communication. There is also the issue of unceremonious withdrawal and intimidation of staff via phone calls at midnight.
Then alikuwa akipiga kauli ya msemaji wa serikali Isaac Mwaura ya kwamba serikali imeonyesha nia njema kwa ofisi ya 4 ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta na kwamba amekuwa akifurahia marupurupu yake kikamilifu. GTN saa moja. Jina langu ni Getonga Digeri.